Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia, na leo katika video hii tutaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita, ambapo tuliweza kufahamishana jinsi gani ya kuweza kusave project ambazo tutakuwa tukifanya nazo kazi ndani ya editor ya Camtasia. So project hii ndio ambayo tumeisave katika video iliyopita na inaonekana kama hivi. Utakapo save hizo project zako ndani ya Camtasia, basi zitakuwa na muonekano kama huu. Ili kuweza kufungua project hii na kuendelea kufanya nayo kazi, ni just kuweza kudouble click tu katika hii project na itafunguka kama hivi katika folder lake. Then humu utakuta kuna media mbalimbali ambazo ulikuwa ukifanya nazo kazi katika hiyo project, utaziona hapa. Lakini faili ambayo utahitajika kuifungua ni hii ambayo ina extension ya Camtasia ili kuweza kufunguka katika editor ya Camtasia. So nita double click katika hii file hapa, moja kwa moja editor yangu ya Camtasia itaweza kufunguka hapa. So acha tusubirie ifunguke. Sometime ikiwa kompyuta yako iko slow, basi ita take time kuweza kufunguka. Kama iko faster itafunguka mara moja. So acha tuisubirie hapa iweze kufunguka. So tayari project yetu ya Camtasia imefunguka na imefunguka katika editor yetu ya Camtasia. Na ukiangalia huku juu kuna jina la hiyo project yetu ambayo tulisavia katika video iliyopita, na tayari tupo na media moja tu kwa sasa ambayo ni screen recording tulioichukua katika video za mwanzoni tulipokuwa tukianza kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia. So tayari hapa tumerudi katika editor yetu, tayari tumezungumzia kiujumla hii editor, vitu ambavyo iko navyo na vipi inafanya kazi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia kiundani kuhusu hii sehemu ya media hapa katika hii media bin. Sehemu hii itakuwezesha wewe kuweza kustore media mbalimbali ambazo utakuwa ukitumia katika project yako. Utakuwa una picha, video, audio, background music ambazo unahitaji kuingiza katika project yako na kufanya nazo kazi. Vyote hivyo utakuwa ukivihifadhi katika media kabla ya kuja kuvitumia huku katika kutengeneza hizo video zako. So utakuja kuangalia hii leo katika video hii, na then katika video zinazofuata tutakuja kuangalia hivi vipengele vingine huku. So hii media kazi yake kubwa, kama nilivyotangulia kusema, utakwenda kuingiza zile files na media zako ambazo utakuwa ukitumia katika hiyo project. Na jinsi ya kuingiza hapa, mfano una picha zako ama una video ambazo unahitaji kuingiza nazo uzitumie katika hiyo project yako, huku chini kuna alama ya plus. Unapoclick hii alama ya plus unaenda kuimport hizo media. So na click hapa, naletea options mbili. Kuna kuimport media, ambao hii tutaenda kuimport media ambazo zipo katika kompyuta yetu, na kuna import kutoka katika Google Drive. So mfano sisi tunahitaji kuimport media ambazo zipo katika kompyuta yetu. Tutaklik hapa option ya kwanza, tapelekwa katika mafolder ya kompyuta yangu. Huku nitatafuta sehemu ambayo zipo hizo media ambazo nahitaji kuziingiza katika project yangu na kufanya nazo kazi. So mimi zangu zipo katika desktop, katika ile folder la projects. Hapa kuna video na picha mbalimbali ambazo nahitaji kwenda kuzitumia katika hii project ambayo naifanyia kazi, ambayo video naitengeneza. So nitachagua hapa picha ambazo nazihitaji, na uwezo wa kuingiza picha zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa mfano na click hapa, then na click control key katika keyboard yangu na hold, na na click picha nyingine ambayo naihitaji. Nachukua video hii hapa, then na open. Moja kwa moja media zangu zimeingizwa na zimewekwa hapa katika media bin. Kabla ya kuja kuziingiza huku na kuzifanyia kazi katika project yangu, tayari zimehifadhiwa katika media bin. Na ukiangalia hapa zipo categorized. Kuna hii screen recording ambayo imekusanya media ya screen recording, na kuna videos ambayo imekusanya videos ambazo sio muda mrefu tumezi import humo, na kuna image ambayo imekusanya picha mbalimbali. Kwa utakapoingiza video nyingine itakuja kukaa hapa kwa mwenziwe. Utakapoingiza audio itatengenezwa categorized yake huku ambayo ni ya audio. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuimport kwa kupitia hapa na kuweka media zako mbalimbali ambazo unahitaji kutumia katika hiyo project yako. So ukiachilia hapa katika sehemu ya kuweza kuimport hizo media na files mbalimbali ambazo unatarajia kwenda kuzitumia, ukija hapa upande huu wa kulia mwa hiyo media bin yako, kuna sehemu ya kuweza kuchange media bin view. Sometimes unaweza kuwa na files mbalimbali hapa ambazo ni nyingi sana unazitumia katika project yako kubwa kuweza kutengeneza video. Sasa vipi utaweza kuziona vizuri? Kwa kuja hapa na kuchagua ile view ambayo itakupendezesha wewe na itakurahisishia wewe kuweza kutumia. Kwa mfano sasa hivi ipo view hii ya kuweza kulist hizi media zetu, lakini una uwezo kuzifanya zikaonekana kubwa kwa kuclick view hii ya kwanza na zikaonekana kama hivi.
Pia una uwezo wa kuchagua view yoyote ile ambayo unahitaji kuweza kufanya nayo kazi na itakuwa rahisi kwako kuweza kuitumia. So ukiwa na media nyingi huku itakubidi uweze kuchagua hizi ambazo ni ndogo ndogo, zitakuwezesha wewe kuona media nyingi kwa wakati mmoja. Ukiachilia hivyo, pia katika hii sehemu ya view huko chini, ukija huku juu kuna sort by, ambapo hapo unapangilia hizi media zako display vipi katika hii media bin, kwa kuweza kuchagua hapa kama unahitaji zikae kwa type ambayo sasa hivi ipo, manake ziwekwe kulingana na type ya hizo media. Kama picha zitawekwa sehemu yake, kama video zitawekwa sehemu yake, screen recording zitawekwa sehemu yake, audio zitawekwa sehemu yake. Pia una uwezo wa kutumia name ukaweka kulingana na majina yao yenye herufi ya mwanzo, alphabetical order itakaa mwanzo na ya mwisho itakuwa mwisho. Unaweza kuchagua hapa kulingana na size za hizo media zako, yenye size ndogo ndio ambayo ikae mwanzo na yenye size kubwa ikae mwisho. Kwa una uwezo kuchagua hapa date added, ile ambayo imeingizwa katika media bin kwa mara ya kwanza ndio ikae juu, lakini zilizoingizwa mara ya pili ama zilizoingizwa baada ya nyingine ziweze kukaa mwisho. So una uwezo kuchagua hapa katika hii sort by, ikakurahisishia wewe katika kutumia hii media bin yako katika kuinteract na hizi media zako. Ukiachilia hapo, kuna huku ascending na descending, una uwezo wa kuclick na kuweza kuona ile effect ambayo unaipata na kukurahisishia wewe katika kutumia hizi media zako ambazo utakuwa umezihifadhi katika media bin. Unavyoona hapa katika media bin yangu sasa hivi mimi kuna files kadhaa ambazo ni chache, lakini utakapokuwa unafanya editing mbalimbali za project mbalimbali, sometime unaweza kuwa na media nyingi sana hapa, picha nyingi, audio nyingi, video ambazo unakuwa unatumia kutengeneza hiyo project yako. So hivi vitu vyote hivi vitaweza kukusaidia wewe. So ukiachilia hapo katika media bin, pia una uwezo wa kuimport media katika media bin kwa kupitia huko katika hii menu huko ya file, ukaklik hapa, ukaja katika import, ukaklik hapo, ukaja kuchagua kama media, ukaklik, then ukapeleka moja kwa moja katika kompyuta yako na ukachagua ile media files ambayo unahitaji kuingiza katika hii project yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii media bin kama sehemu ya kuhifadhia hizo files zako ambazo unahitaji kwenda kufanya nazo kazi. Sasa vipi unaweza kutoa hii media yako ama file yako katika media bin na kuinteract nayo na kutengeneza video yako katika timeline? Una uwezo wa kudrag tu. Pengine sasa hivi mimi nahitaji kutumia picha hii hapa, kwa hiyo mimi nitadrag na nitaiweka hapa katika timeline yangu. Nitaanza hapa, kwa tayari nimechukua huku katika media bin na kuiweka huku kuweza kufanya nayo kazi. So huku nitaweza kuiedit, nitaicut, nitaweza kuiresize kama hivi. Kwa mfano unaweza kuchagua hapa katika hii alama ya arrow ambayo inatumika kuweza kuedit hiyo media yako ambayo utakuwa umechagua katika huku timeline. Ukiangalia hapa sasa hivi hii media ya picha ambayo nimeingiza ndio ipo selected. Sometime una uwezo wa kuclick media fulani ambayo iwe selected katika hiyo canvas yako kwa kuclick hiyo media katika timeline huko. So mimi nitaclick hapa picha, then nitairesize hapa katika canvas yangu iweze kufit katika ile project yangu kama hivi, na nitaweka vizuri iweze kuonekana vizuri kwa kudrag tu na kuresize kwa kupitia hii arrow ambayo unaiona hapa. Unaiselect, then unaresize hiyo media yako iweze kufit katika hiyo project yako. Then baada ya hapo una uwezo hii wa kuiweka sehemu yoyote ambayo unahitaji katika hiyo video yako na kuingiza transition ili iweze kudisplay vizuri pale inavyo appear. Tutaweza kuona tutakapofika katika sehemu ya transition. Hapa leo tunazungumzia just sehemu hii ya media. Na pia una uwezo wa kuchukua nyingine ukaiweka hapa katika timeline yako. Sio lazima ukatumia mara moja, una uwezo wa kuzichukua zaidi ya mara moja ukaziweka katika timeline yako na kufanya nazo kazi. Na uwezo wa kuchukua video na kuiweka hapa juu, umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuinteract na media zako, files zako na kufanya nazo kazi katika hiyo project yako. Nadhani leo tuishie hapa. Asante sana. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutumia hii media bin kuweza kufanya nayo kazi, na hii itakusaidia kuweza kuhifadhi hizo files na vitu mbalimbali ambavyo unategemea kufanya navyo kazi katika project yako. Una uwezo wa kufuta huko chini na visiweze kuaffect kitu chochote ambacho kitakuwepo ndani ya media bin. Umefuta katika timeline sehemu ambayo utakuwa unatengeneza video zako, lakini katika media bin bado zipo vile vile, hazijaathiriwa na kitu chochote kile. So wacha tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuzungumzia kundani kuhusu library hii. Kama unavyofahamu ina vitu vingi, nayo tutakuja kuona kazi gani haswa inafanya nayo. Asante sana, share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video ambayo itafuata.